kwenye jamvi la sporti, AFC Leopards na Gor Mahia wametoka sare ya mabao mawili kwa mawili katika mchuano wa ligi kuu. Kama ada, mchuano huu huzua mahanja ya kila aina. Victor Gale alikita kambi Kasarani na kuandaa taarifa ifuatayo. Mechi baina ya Gor Mahia na AFC Leopards huvutia mashabiki wengi mno, ambao kwa kawaida hujitokeza kwa mechi na hanja za kila aina. Na kile tulizungumza naye aliombea pande yake ushindi. I can't say ati timu yote itashinda. Hii ni mashindano hivi, FC imeiva na Gor imeiva. Tunashinda Gor Mahia na si uongo. Gor Mahia will definitely carry the day. Kwa mfano, kuna wale waliobeba wanyama, huku bwana huyu akivalia kama padri. Kusema ukweli, sisi kama serikali lakini mashabiki wa Gor Mahia walionekana kuwazidi wale wa Ingwe. FC walipaki game, wanaogopa hasara. 500 ni pesa. 500 ni pesa. Walio wameogopa kulipa 500. Juao ndo waliharibu kiwanja, wanataka sisi tuwalipie. Sisi tuwalipie. Hata walipia. Ndani ya uwanja mambo hayakuwa tofauti, huku mashabiki wakishangilia kwa kila mbinu. Na baada ya mechi hiyo kutoka sare ya mabao mawili, mashabiki wa Gor Mahia waliamua kusherehekea kupitia kidimbu hiki. Mechi ambayo ibwa msisimko mkubwa mno, wakati ambapo pande hizi mbili zinachuana. Mechi ambayo kwa lugha ya kimombo imepewa majina kama vile mashemeji dabi au hata kumbe kumbe dabi. Na kama ilivyodhirika hapa katika uwanja huu wa michezo, hii sio mashindano pekee, bali pia kuna hanja za aina yake. Victor Ugale, KTN, Nairobi.